Kama hiyo inaweza ingia rahisi kuliko ile ya kurushwa kwa nguvu. Thank you.
wanangojea wakuja hiyo design wakia ameke basket ya baseball Give me the first ball, Mopo. Give me the first ball. Give me the first ball. Give me the first. Hii ni jia maseno. Jina. Alafa kwa disaizi. Yopkono, yopkono. Points. Lisa, kisisita. Yopkono, yopkono. 20 points. Wait. 3 points. Bairo, bairo, bairo. Yo, come on,